254 Digital Family, I love you so much, but mwache kuni insult please. Hata mimi nimejaribu simu ikizima, mu understand, unaona juu power bank yangu niliazima mse na akamaliza moto. That's why nimewa disappoint live kakatika, but nimekuwa live almost masaa mangapi? 6 hours surely. Wenye wanasema sound, ukiona nime mute, wanacheza ngoma ambaye inatupiga copyright na YouTube account inaweza potea guys. So mtu understand to mute. Thank you.